Ndani ya hii nchi kuna aina nne ya walemavu wa akili. Aina ya kwanza ni wale wanaovaa nguo zilizochanika kisha na kufanya fashion. Hawa ni walemavu wa akili. Aina ya pili, wanaotumia kivuli cha dini kwa kuhukumu wanyonge. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya tatu, wanaojuta baada ya kuzaa wakiwa na umri wa miaka 35. Wamesahau miaka yote ya nyuma walikuwa wanafanya starehe za kuboresha maumbo na miili yao. Hawa pia ni walemavu wa akili. Aina ya mwisho ni wale wanaoruhusu haki sawa wakati bado kwenye mabaa vioni, ladies and gentlemen. Sasa wewe unaruhusu haki sawa, halafu bado kwenye mabaa hujaenda kuifanya ile haki sawa ikawa sawa. Unakuta vio, ladies and gentlemen. Hawa nao ni walemavu wa akili vile vile. Tunawasa kama wazungu kwamba walitufanya watumwa wakati sisi tunakashwa mauaji ya viumbe, lakini hatujijui. Utakuta Mwafrika anamuua mnyama ili apate ngozi, kisha anakata miti anajumlisha anapata ngoma inatoa mlio nyororo kabisa. Sasa kwa sababu yeye ni mlemavu wa akili, anachukua jina la mzungu anaweka pale traditional music. Huyu naye anayesema sema maneno ni mlemavu wa akili. Katika maisha yako kuna vitu viwili inabidi uvizingatie. Kuna kupuliza ili wake na kupuliza ili poe. Kweli teknoloji inaharibu kabisa fasihi ya vijana wa sasa. Kwa sababu sasa hivi wandawazimu hawajulikani wala wazimu hawajulikani. Kwenye maisha yako, ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukamilishia malengo yako ya baadaye. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja ili kukudhihirishia yupi rafiki wa kweli na yupi mnafiki. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama kipimo cha imani juu ya kumjua muumba wako. Hivyo si kwamba kila matatizo unatakiwa usimame upande wa huzuni na kilio. Kuna muda mwingine matatizo yanakuja kama fursa, kama utayatazama kwa jicho la tatu. Leo hii wasichana wanajidai usafi eti kwa kununua minyoo ya bandia. Yaani nywele za wafu. Anakataa wasilewe kuanzia nywele, kope, kucha mpaka ngozi ya mwili wake anaikataa. Wanawake hawa ugeuza miili yao maonesho kila mwanaume auone. Ufanya miili yao kama kiburudisho ili kila mwanaume aburudike na ajiridhishe. Siku zote mwanamke mpumbavu ugeuza mwili wake dhamana ili kupata kile anachokihitaji. Ngono haiwezi kumfanya mwanaume asimuache mwanamke, hata kama huyo mwanamke awe fundi vipi. Kuwa mtamu kwenye tendo la ngono inaweza ikamfanya mwanaume alale na wewe usiku kucha, lakini asubuhi akaondoka zake. Lakini kuwa mtamu kwenye tendo la tabia kunaweza kukamfanya mwanaume akuoe na adumu na wewe mpaka kufa. Kama utakuwa makini, utagundua kwamba Sultan Tamba ni mwandishi wa vitabu adhimu hapa nchini. Tena ukifuatilia kwa kina utagundua yeye ana umuhimu mkubwa kuliko mwalimu wa syllabus. Nakumbuka kuna siku nilisoma kitabu chake kinaitwa Taarifa ya Msiba. Ndani ya kitabu hiki amefundisha mengi sana. Tena kikubwa alichokupa na kilenga katika kitabu chake hiki, alikopo anawaambia watu kwamba wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi. Katika maisha mwanaume inakupasa kufahamu mambo ya msingi yatakayokufanya maisha yako yawe na furaha. Mambo hayo kiemo ni kuoa mwanamke ambaye unaweza ukafanya na ibada, na sio kwa sababu anajua kufanya mapenzi vema. Mwanaume bora kama apimi kwa idadi ya wanawake aliyokuwa nao, bali anapimwa kwa idadi ya wanawake aliyowaambia mimi ni mume wa mtu. Safi sana. Unajua, niwaambie kitu kimoja. Kuna aina wanawake unatakiwa kuepuka kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote. Mwandishi kakazia hapo. Wanawake hao ni wale wanaoamini uzuri wao ni bora kuliko tabia zao. Ukweli ni kwamba kila mwanamke anavutia akivaa nguo fupi ambayo inaonesha maungo yake. Lakini kama utamwona mwanamke amevaa nguo inayostiri mwili wake, alafu bado akawa anavutia, huyo ni dhahabu na inabidi umchukue haraka sana, kwa sababu anaheshimu mali za mumewe. Hata uwe na nguvu vipi, uwe mkorofi kiasi gani, huwezi kutenganisha uhusiano wa mtu na mzazi mwenzie. Na kitendo kile walichokifanya wale, sio kwamba wanafanya mapenzi, la hasha, bali walikuwa wanakumbushiana enzi zao. Ukimfikiria sana mzungu kwa kina, unamwona kabisa kwamba mzungu ana uelefu. Akili zake ndogo, ana hela za kuchezea, ana michezo ya kushangaza. Wewe nadhani unautambua mchezo wa mieleka. Hapo ndo utaona kwamba wazungu hawana akili wala hawafikiri.
Mchezo wa mieleka utamkuta mtu ana kichupi alafu anagombania mkanda. Yeye mkanda wa kazi gani kati ya na box? Kwa ujinga bwana. Wewe nchi ya Kiswahili lakini lugha ya taifa ya Kiingereza. Na serikali inajua hili. Ila viongozi wake wana tabia ya kuchekacheka tu. Hivi hawakai hawa akajiuliza, kwa nini mataifa tajiri yote hayatumii lugha yetu? Hapo utagundua kwamba sisi watumwa mpaka katika lugha. Wewe watumwa wa fikra, watumwa wa mwili, maendeleo mpaka lugha. Kuna sababu gani ya kuondoa ukoloni katika nchi hii wakati lugha yao bado mmetaka kuitumia? Alafu eti mwanangu mimi eti aende akashiriki kutokomeza utamaduni ambao mimi ndio umenilea. Wafugaji wanauindwa au hawana tofauti na wafugaji wanaofugwa? Duniani kuna watu wa design mbili. Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakabifu. Watu wengi wanajua kwamba mwalimu ni yule mtu aliyesoma. Lakini mimi naamini mwalimu ni yule mtu aliyeelewa. Na ndio maana siku hizi walimu wanafundishwa kufundisha. Unajua watu wengi wanafeli sababu uwezo wao unaishia katika kuangalia tu. Kumbe haitakiwi hivyo. Inatakiwa uangalie kisha uone. Lakini ukishia kuangalia tu, alafu kaenda ukasimulia ulichokiangalia, basi jua utabishana na mtu aliyeona. Wanasema ushujaa wa meno kwenye fidhi. Na siku zote bana, ukibeba mimba ya chuki, kama hutozaa upendo. Si busara kuamua kupigana kwa mtu aliyeamua kukupiga. Mimi nashangaa sana hizi sheria za sasa. Kwa sababu sheria ya leseni inasema kwa kila atakayetembea na chombo cha moto barabarani lazima awe na leseni. Lakini nashangaa uzakao wanatembea na vyombo vya moto lakini leseni hawana. Na serikali hata iwafuatilie. Kawaambie kwamba kubakwa na kujiuza tofauti yake maamuzi. Tena inawezekana anayebakwa kabakwa na mwanaume mmoja. Ila anayejiuza kajiuza mbele ya wanaume 10. Sasa kama sheria itaangalia upande ubakwaji tu, basi sheria itakuwa na mapungufu, itakuwa inaelemea upande wa hela. Elimu isiyo na faida ni mzigo kwa mwanafunzi mwelewa. Mheshimiwa, huku kwetu kuna paka anakaa mikao yote. Maana paka utamuona anakaa mkao wa simba. Ukimwangalia hivyo unakaa simba mtoto huyu. Kume paka huyo. Maana ninachokiona hapa inalazimishwa bikra kwa malaya mzoefu. Ikumbuke sana jana iliyokaribu muda wako. Kisha isifu leo inakukumbusha jana hiyo. Nenda kamwambie yule mzee wa kazi kwamba ugumu wa tumbo sio ishara ya mtoto kukomaa. Ingawa kipimo cha homa ni mkono kuweka savuni. Mapenzi ni ujinga. Unaotafutwa kwa makusudi. Kusudi ujute na kuutesa moyo kwa kuupa jukumu ndalo sola kwa. Mimi ni mpumbavu nisiyekuwa na hasara kwa wasomi wasiokuwa na faida. Ukitaka kujua spidi ya kinyonga, choma msitu. Wala kabisa hii nchi garasa. Alafu wewe mwananchi tu mjinga mjinga, unataka ulambe dume. Yeyote ambaye hana mate ya kumeza, basi kamwe hawezi kuwa nayo ya kutema. Kama utasoma ndio utagundua hakuna umuhimu wa elimu nchi. Ukimuona mwanaume anampinga baba yake eti kwa sababu alimkataa, ujue huyo ni mwanaume anemiliki umbile tu. Lakini amezibeba homoni za kike. Siku zote mazoea yakishindwa huleta matokeo mabaya sana. Kupata sifuri na kutega shule vyote ni sawa tu. Kwa sababu anayetega shule ina maana hakuwasilisha mwili shuleni. Na aliyepata sifuri aliwasilisha mwili shuleni lakini alishindwa kwa yeye kufundishwa na mwalimu wake. Na kuhakikishia kama Mungu atakunyima busara basi lazima akupe ujinga. Kubeba mzigo wa lawama siku zote hakuhitaji ngata. Shambulia usingizi, usishambulie godoro. Kumbe kuelewa ni kipaji binafsi pia. Leo ndo nimeamini yale maajabu ya Mungu kwamba ng'ombe akiwa malishoni inawezekana akarudi akawa nyama. Lakini nyama ikiwa buchani haiwezekani kurudi kwa ng'ombe. Maana uhuru wa taifa hili unaharibu fikra za wazalendo. Siku hizi kuna watu wanaajiriwa kulinda makaburi. Maana yake hapa huyu mlinzi anawalinda maiti wasitoroke. Tena anapewa na bunduki kabisa kutekeleza wajibu huo. Sasa wewe mlinzi umeshapewa mbinu za kumkamata maiti atakayeamua kutoroka? Hauna tegemea mbio. Ama kweli silaha utengeneza wakati wa amani ili ije kutumika wakati wa vita. Sasa wacha nikalewe ili nipate kueleza madhaifu ya nchi. Wacha nikalewe ili nipate kueleza madhaifu ya nchi. Bumbam.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.